Huyu ex wange kauma. Umesajio ya zongana. Kati kuno ya nonje anonya koche. Umuntu nono ba nogamba kaneso ni wogusa jangwe yambolule. Nende. Ensijeri kwa majeri insanza. Na ina kuno na jako. Harabenti nonya mazi. Nonye na chidombola leda mkwana. Jambo. Shaluwa. Nchi? Ola wye siweri ntono. Nsi ntono. Ntono nyo. Ochimanyo timitina msozi vye vita sisinkana. Ochitegega. Ochimanyo changa onoba. Tegugeze ye mwaka. Atenze na noba. Guwa noba. Guwa noba. Ata niyeleka mune. Ochimanyi nti katonda mpadomo kisa mune mbegu nubu changa njao kana nawe. Wanjisero. Kaline ilo jirengira. Hey. Yemi alirebi. Hey. Yang. Tupa tu wakao kana buwetu ti. Ndozo mwezi gagu mwao. Nenzimbe yu kalina. Kawo? Yes. Echisha? Iye. Kati waite mieze bide nga tumazo kwa hau kana nawe. Echisimbe chidi wawete da boti ngoja wanubaita kumasanyarazi. Hey. Ahu. Echitama wabata amaduga. Hey. Nacho changi. Kauma. Era nachona chizimba tu wakao kana. Kauma. Kakala atase chochoka. Hey. Walio nechokusa tu. Mkwano tiweso manyo. Nange studi. Toto de. Ino. Nange ninebi zimbe. Shaluwa. Teka kuseza. Kakati mutungulu ne nyanya. Mudala gwe naleko utande sokola. Gwe nauri lambo. Sima yoko la mutungulu ne nyanya. Mufa mwenyumba. Bote wagambie. Enyumbe yange njidina. Sesoma. Eri ludo. Mbukuna kucharuku na gule ketaka. Zime kone nyumba. Yes. Ewe. Kweri. Ewa. Enju. Ewa. E yange. Tembu zani na awi. Hey. Kati nyumba yange. Enyu, ah, yeno. Shuru. Wanje. Ene nyumba yu. Ene nyumba yangu. Hey, hey. Wanugira kwenye ona zimbe. Ayu yangu. Ye nyumba. Ah. Kakati sagala kaya na nao. Nse nkoli ya chintu chimu, nambuza. Ayi. Nkakasenti nyumba yu. Mukwano, nange na mala kuta. Nezimbe nyumba yu fana kwa weti. Umala kumuta? Yes. Hey. Katuwati ingira. Iyi atono nambuza bweru woka. Katsoko bedawo. Ate lwaki? Ezenda ko gwesoko lekeka. Kulina yangadde masibu. Simanyo bene nyumba yani. Chemanyi nti bagitunda na ye yani. Kati mima tanga. Eh? Ngenda kugula utonkaka. Era chendiko. Oriwa. Hey. Yes. Ah. Muri mulungi. Nange. Eh? Ay. Oi. Ye? Wanje? Ah. Yang. Yibali. Yange ngomcha. Kakati. Kati tugende. Atuwa. Atomeze jirambo. Hii nanguzo nambuza kukumia kugeti. Ha. Hii. Winzi. Kuingiza munda. Hii. Hati mtu wanaji. Jekana nubisenge dabe yonda. Bewe design mii vichi. Hili kwada. Ha. Mnyumba yangi sagala mbantu. Shaduwa. Teka mbe sirani. Sina ingi. Hei. Nzewe sirani. Nani. Nzewe sirani. Kari. Nange. Ijankale tugende. Ha. Nag. Yes. You're the D.
Shall we walk with my mom? Pity, Mamma, come on, speak. I'm a party.
Shoni. Umfike yako mewo. Uyo mkanye kula vya yako mewo. Ahani. Matalaje. Hanya nize kufuru. Nuna sibiyo. Go sibiyo. Enzo. Yine desu ni kufuru na jijeo. Kwa wadako kufuru. Mbari yanti. Atiku waduwa nzo kusibiri uwo. Uwa. Uwa hanki uwa. Uwani. Kwa wadaka na iguo mindete mde. Nakugambye tubulingirize mulingirize mama tumblambule paka emisani byabandi nandi bitegedde nti ya bagenda kunsiba shali wono siwo siwo wo nze God have mercy upon us. One of one. Come. Again.